Safi kabisa, ulikuwa ni mchuano babu kubwa baina ya timu ya AFC Leopards ambao ndio wako nyumbani dhidi ya timu ya Ulinzi Stars. Kumbuka timu hizi mbili zilikuwa zimeingia hapa uwanjani, timu ya Ulinzi Stars ikiwa inashikilia nafasi ya saba, wamecheza mechi tatu, wana alama saba, na AFC Leopards wanashikilia nafasi ya 12 ambapo wamecheza mechi nne na alama nne pia. Kwa hivyo ni mechi ambayo ilikuwa inatazamwa, mechi ambayo ilikuwa inazungumzwa sana, na katika historia utaona kwamba katika mechi tano ambazo zimepita timu ya AFC Leopards imeshinda mechi nne na kutoka sare mechi moja peke yake dhidi ya timu ya Ulinzi Stars. Na kwa mujibu wa kocha wa timu ya Ulinzi Stars Steven Ochola leo alisema kwamba timu hii ya Ulinzi Stars imekuja kuvunjilia mbali historia hii, kwamba kati ya mechi tano basi wameshindwa mara nne na kutoka sare mara moja, na alikuwa na imani kwamba kile kikosi chake ambacho alikuwa mianza nacho kikiongozwa na James Saruni ambaye ndiye mlinda lango na kapteni huyu wa timu hii ya Ulinzi Stars, mechi ilikuwa imeanza kasi sana, lakini katika dakika zile 10-15 za mwanzo timu ya AFC Leopards ilikuwa inaonesha usogora wa kusakata kandanda, walikuwa wanacheza kwa pasi fupi, pasi nyerezi, na wakati huu hapo tukamuona mchezaji huyu ambaye anaitwa kutoka kule Sudan Kusini Abdul Asad alijaribu kupiga kiki moja mbali kabisa, lakini mlinda lango kule James Aruni alikuwa na matumaini kwamba mpira ule ulikuwa unapaa kwenye mtambaa wa goli lake, na ngoma ikaendelea vizuri kabisa. Vijana wa timu ya Ulinzi Stars pia walikuwa wanajaribu kuhimili, na hapa ndipo mambo yalipokwenda segemnege, wakati ambapo mlinzi wa timu ya Ulinzi Stars huyu Brian Birgen alipopasiwa ule mpira, alimwangalia mlinda lango wa timu ya AFC Leopards Maxwell Bolini amesimama namna gani, akapiga ule mpira. Ule mpira uligonga mwamba, mlinda lango huyu Maxwell akidhani kwamba mpira unakwenda kutoka nje, na huyu mlinzi Birgen Brian Birgen akafunga bao la kwanza hivyo na kumfanya mlinda lango wa timu ya AFC Leopards Maxwell Molili kusikitika sana kwamba labda pengine ni kosa ambalo alikuwa amefanya, asingewaacha ule mpira upite na kugonga mwamba, kwa sababu huwezi ukajua kwamba mpira unapogonga mwamba unaweza ukarudi ndani. Mambo yalizidi kunoga wakati huu ambapo timu ya Ulinzi Stars ilikuwa inaongoza bao moja kwa bila, na hapa pia kukatokea tena mshike mshike mwingine, lakini vijana wa timu ya Ulinzi Stars hawakupata bahati hapa, ambapo bwana mdogo huyo ambaye anaitwa John Kango ambaye alikuwa ni nguvu mpya alipoingia na akapiga ule mpira kwa mguu wake wa kushoto katika zile kosha kosha, lakini ule mpira haukulenga lango, ama niseme Maxwell Mulili alipiga mbizi na kugusa kidogo tu ule mpira ambapo ukaja nje. Goma ilikuwa inaendelea kasi kabisa, na hapa tena utaona kwamba barubaru huyu Hilary Simiu alipopatiwa ule mpira akapata nafasi nzuri kabisa, akamtazama hapa mlinda lango wa timu ya AFC Leopards Maxwell Mulili amesimama, akaona amegemea sana upande wa kulia, piga ule mpira kwa mguu wa kushoto na kupachika bao la pili kwa timu hii ya Ulinzi Stars, timu iliyo na makao yake kule katika mji wa Nakuru. Jinsi ambavyo nimekuambia katika historia, katika mechi tano ambazo zilikuwa zimetangulia, AFC Leopards ilifunga ama kuishinda timu ya Ulinzi Stars mechi nne na mechi moja katoka sare. Kwa hivyo leo walikuwa wamekuja kulipiza kisasi vijana hawa wa timu ya Ulinzi Stars, na kweli ukiangalia utaona kwamba kisasi kimelipizwa kwa mujibu wa Steven Ochola. Na basi katika ule muda wa dakika zile 90 kwa mujibu wa shirikisho la kandanda barani duniani pamoja na barani Afrika, ngoma ikamalizika na kusema kwamba timu ya AFC Leopards ambao ni wenyeji bila na Ulinzi Stars mabao mawili katika uwanja wa manispaa ya Thika.